Mkosi wikhoya itv wesanyota busanga fuhutuba nala nene musipindi sia Abaana Ba Mumbo ndabalinga ruhasi harulimi ndoma horulu ya ndoma holuswahili manyina ndumwana wa Mumbo yoyo banoelewa chosi. Mpenzi mtazamaji, ni fursa nzuri sana ambayo tunapatana wakati huu katika kipindi cha watoto Abaana Ba Mumbo, na katika hiki kipindi watu tunajumuika pamoja na watoto kutoka sehemu mbalimbali, kutoka madhehebu mbalimbali na kutoka nyanja mbalimbali kuweza tu kuzungumza na kujadiliana vipi maisha yanawapeleka, na haswa shuleni na labda makanisani, na haswa wanajihusisha na mambo gani kulingana na vile muda unavyokwenda. Na ni fursa nzuri sana siku ya leo. Mimi unavyonifahamu jina, naitwa Sengenekesa na niko na mwenzangu ataweza kuwa anasema jina lake tukizidi kuendelea. Na tuko na furaha siku ya leo kwa sababu tuko na wageni, na ni fursa nzuri sana kwa sababu siku nyingi tukiwa na watoto hapa huwa tunaweza kuwa na muda mzuri sana nao tukizungumza na kujadiliana mambo mengi, na wanatupa story, wanatuambia mambo mengi ambayo yanaendelea, wanatuelezea shuleni kunaendaje, wanatuelezea mambo mengi wanajihusisha nayo. Na siku ya leo sitaki kusema mengi kwa sababu tuko na mtoto hapa, atakuwa anatuambia jina lake na maana na mzazi wake, mamake, na tutakuwa na fursa nzuri zaidi kuweza kuzungumza, na natumai kwamba popote ulipo umekaa kitako kuweza kusikiza mambo gani ambayo tumeweza kukuandalia siku ya leo, na kukaribisha kukuambia tu asante kuchukua fursa hii kuweza kutegea Western Nyota TV. Nampa kijiti mwenzangu na mpokeza aweze kutujulisha majina yake kisha atujulishe kwa wageni. Karibu sana kwenye kipindi. Oremno sana Sengenekesa, kwa majina naitwa Benik nesie mhonyi owa Sengenekesa nyangeno kulinende abacheni mstudio wala huboda amera watatuambia majina na mahali sehemu ambapo wametoka. Asante. Tutaanza na mzazi. Tueleze tu jina na mahali umetoka. Okay. Karibu, asante wa host kwa sababu ya kutuleta hapa. Kwa majina mimi naitwa Perpetuah Kagendo na natoka pale Madare, mahali pale karibu na Huruma. Na nimeokoka, Yesu ni Bwana, na tunashukuru ni kwa sababu ya kuwa mahali hapa. Asanteni. Asanteni sana kufika. Asanteni sana. Nasikia na furaha sana kukuwa hapa kwa Western Nyota. Karibuni sana watazamaji. Niko na fursa hii ya kusema jina langu, na naitwa Patience Mumbua na nimetoka Mandhari hapo karibu Huruma, na Yesu ni Bwana. Amen. Patience, mtoto ambaye anakutazama sasa hivi angependa kujua unasoma darasa gani, labda una umri gani, na kumjulisha tu wanapokaa kijua ule labda tuko darasa moja ama. Nasikia vizuri sana. Na mimi naitwa Patience na nimetoka Huruma, na shule ninafanya ni Mission of Hope Area 2, na saa hizi nina furaha sana kuwa hapa. Pia mimi ni darasa la 6 na niko na umri wa 12. Miaka 12. Asante sana. Na tunajua kwamba wewe una talanta katika uimbaji. Sisi tunajua, mtazamaji angependa kujua hii talanta yako ya uimbaji. Nikianza na mama mzazi, uliweza kugundua kwamba Patience ana talanta ya kuimba wakati gani, akiwa umri gani? Asante sana. Mimi niligundua kwamba alikuwa na uimbaji wakati alikuwa miaka 6 hivi. Alikuwa anaimba nyimbo, unasikia anaimba hii, tukienda kanisani ana furaha, anaimba kwa Sunday school, wakati anaitwa anaimba. Na kwa hivyo sasa mimi nikaendelea kumencourage kwamba akaimbe hata kama ni kwa shule sana sana alikuwa anaitwa, unasikia anaimba. Wakati wa Parents Day saa zingine angeitwa angeimba. Na unaona si ile ya kujifanya, ni ile inatoka tu kwa moyo wake. So nikafurahi sana kwa sababu hata kama labda angejielewa huo wakati, mimi mwenyewe mzazi nilielewa kwamba alikuwa na ile kipaji katika ule umri.
Patience, katika umri wa miaka 6, mama anasema wakati ule aligundua kwamba una talanta. Sijui kama wewe katika huo umri kama unakumbuka kwamba kulikuwa na kitu ndani mwako cha kutaka kuimba kila wakati, ama wewe ulikuwa tu kama mtoto wa kawaida tu bila niza kuwa aimbe acheze. Uligundua kwamba ulikuwa na talanta, ilikuwa inaibuka, ungeweza kujua kwamba talanta ilikuwa inaibuka? Hiyo sana nilikuwa na furaha sana, nikienda kanisani naimba, nilikuwa nasikia furaha kama amani imenijaa, courage ilikuwa imeniingia ndani, nasikia hiyo altar yangu. Ni lazima nichukue hiyo kipawa, ni lazima ikuwe ndani yangu. So hiyo saa sikuwa najua, nilikuwa naimba tu, nilikuwa na furaha tu. Hiyo saa sikuwa najua. Huko unajua, lakini hadi kufika wakati fulani lazima ulianza kujua hii yenye lazima nikifika kanisani nataka tu kwenda kwenye madhabahu niimbe basi. Lazima ukajua, ulikuwa unatamani sana kuimba. Ukiwa pale kanisani, nyimbo gani ambazo labda ulikuwa unapenda kuimba, na kama ulikuwa unajihusisha maybe na praise and worship hadi kufikia sasa hivi? Hiyo saa ninaimba wimbo kama zile, nilikuwa nachukua wimbo zangu zenyewe naziimba. Una nyimbo zako? Ndiyo. Umetunga nyimbo zako mwenyewe? Ndiyo. Tuambie mfano. Tuimbie wimbo moja. Sasa ningependa uniambie. Zake ni za kizungu. Sasa unajua ile wakati nilipeleka shule, shule ilikuwa sana inaongea ile lugha ya English. Kwa hivyo naye akapenda ile lugha ya English. Kwa hivyo sasa ikakuwa sasa lazima hiyo wimbo anaimba tu kwa English. Naweza tuimbia tu. Naweza tuimbia tu. Yes. Moja ninapenda kabisa. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Everything in this world will go, but you want to stand up strong. Everything in this world will go, but you want to stand up strong. You know our problems, oh Lord. Before we tell you, you made heaven and earth, Lord. There's no one like you. You made heaven and earth, Lord. There's no one like you. But I want to know you more. I want to know you more. But I want to know you more. I want to know you more. Everything in this world will go, but you want to stand up strong. Everything in this world will go, but you want to stand up strong. Nimesikia tu Lord, I want to know you more. Nini kilikuchochea uweze kutunga wimbo kama huo? Na ulitunga wimbo ukiwa umri wa miaka mingapi kwa hivyo? Sasa kwa miaka 12. Hiyo nilikuwa umri wa 10 hivi. Sasa hapo nilisikia hiyo wimbo tukiwa kwa rural area. Sasa nilikuwa naimba hiyo wimbo. Nilikuwa mtu anafanya kazi yangu, kama vile unajua tu mtu lazima apewe kazi. Mtoto lazima apewe majukumu nyumbani, lazima fanya kazi, ni kweli. Ndio sasa mimi hapa nilikuwa nafanya kazi, sasa mimi nikasikia wimbo tu ikaanza kukimbia tu. Mimi nikasema hiyo wimbo siachi. Nikaambia mamangu mwenye alikuwa anafanya kazi huko shambani, nikamwambia mama kuna wimbo. Akasema sawa, hapa mimi sasa wewe chukua kitabu iandike. Sasa mimi hapo nikachukua kitabu nikaandika. Sasa hiyo wimbo nikaimalizia hapo usiku hivi. Kwa sababu mara nyingi najua msanii akiwa na mistari kwenye akili yake, asipo na akili chini, kuna uwezekano kusahau. So ni vizuri sana kwamba uliandika, na hapo uliandika na wimbo ukajaa, ama ilikuchukua muda labda kuweza kutunga wimbo wenyewe mzima? Ilijaa tu hiyo siku juu. Hiyo saa Mungu nilikuwa na furaha sana. Sio vile ukienda huko mtu yuko na furaha, ameona babu yake, ameona nyanya. Sasa yuko na furaha sana. Sasa hiyo saa nikasema Mungu juu nyanya na babu wako na shamba, wako na hii mali yote kwao. Mimi nataka nijue wewe uko na mpango gani kwangu. So nikaimba hiyo wimbo, nikisema hiyo ni yangu. Ndio. Kwa hivyo ulikuwa unaona kwamba
katika maisha lazima mtu akishamjua Mungu anapata yote. Ukishampata Mungu unapata yote. Tafuta, Biblia inasema kwamba tafuta ufalme wa Mungu na vyovyote vile utaweza kuongezewa. Nadhani kwamba katika huo umri na kuweza kujua mambo mazuri na yenye uzito kama hiyo ni jambo la busara sana. Mavipi Senje? Kabisa. Sasa wakati umeweza kunakili chini huo wimbo, ulichukua muda labda kwenda kurekodi ama ulikuwa una mpangilio gani, labda kwa unatoka ngo unatoa nyimbo kadhaa ama unaandika nyimbo kadhaa kisha baadaye ufikirie kama unaweza enda kwenye recording club ukarekodi? Sasa hiyo mimi nilikuwa naandika wimbo, sasa inachukua muda kuitoa, si unajua? Najua nielewa. Hiyo naacha mamangu aseme juu najua yeye akona information nyingi sana. Asante sana Patience. Kwa hivyo nilichukua muda, kwa hivyo niliona ile wimbo alimeiandika wakati wa likizo. Kwa hivyo nikaambia Mungu anisaidie nipate ile pesa niweze kuipeleka studio. Kwa hivyo alikuwa class 4 that time na saa hii yako class 6 na hiyo wimbo alitoa wakati alikuwa class 5. Was it class 5? Wakati alikuwa class 5. Kwa hivyo ilinichukua muda nikaweza kujipanga, tukaweza kutoa audio peke yake. So wakati tulitoa audio, sasa ndio tutataka kutoa the video part. Kwa hivyo saa nyingine ilinichukua muda na sana ni kwa sababu ya pesa. Lakini na pia tu kwamba tu kila kitu kinaenda kwa utaratibu, isiharakishwa kabisa, kupanga tu kusema kwa wakati huu kama hatuwezi haina shida, hata tupange tuseme tulipe miezi 6 tutaweza kukamilisha hii shughuli. Maybe kutokea hapo ukisubiri kufanya video ya wimbo mwingine, sijui kama unaweza kuandika wimbo mwingine? Umeanza kuandika? Umekamilisha mabaya? Hiyo nimekamilisha moja. Mungu alifanya miujiza. Zote katika lugha ya Kiingereza? Hii nimeimba, moja ninajaribu kumalizia hivi. Hii nyingine nimeshamaliza. Zote ni za English? Si moja hii ninajaribu kumalizia ni Kiswahili. Ndio. Na mistari utuchapie? Anaweza kidogo. Umenitendea makuu, hakuna awezaye kuyatenda. Umenipeleka kiwango kingine, ulisema nisiogope, kwa kuwa utakuwa nami. Ndio maana ninasema hakuna Mungu kama wewe, Kweli ukishagundua kwamba hakuna aliye kama yeye, uko katika njia nzuri. Mama Patience, katika kulea Patience labda na wenzake kama wapo, unawalea katika imani ama ni vipi anakuja kwanza kuchagua kwamba anaweza imba nyimbo za Injili? Kwa sababu watoto wengi kulingana pia na background na malezi utapata wanaibuka na nyimbo ambazo labda ni za ni secular ama zingine. Ni wewe unamwelekeza katika imani ama ni uamuzi wake kwamba aweze kuimba hizo nyimbo? Wacha niseme kama mzazi, kuna maandiko inasema kwa lugha ya Kimombo that teach a child the way he should go and he will never depart from it. Kwa hivyo mimi kwangu niliokoka nikiwa si mkubwa sana, si mdogo sana, lakini nimelelewa kwa ile imani ya kuwa mimi Mkristo. Na nikalelewa kuwa mambo ya kumuogopa Mungu, mambo ya kuwa ninaomba, ninaimba, ninasoma Biblia. Kwa hivyo nililewa, Mungu amenisaidia na nimewalea hivyo. Kwa hivyo katika kule kusoma Biblia, kuomba pamoja, na I think kwa sababu ya hiyo pia Mungu amenisaidia ikamuingia. Si unajua unaweza kufundisha mtoto lakini ile nguvu ya kufanya vile inatokana kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu akamsaidia na akayashika. Na ndio maana anaweza kuwa anaimba zile nyimbo za Mungu na sio zile za secular. So ninaweza kusema hivyo.
Asante sana. Asante. Nina maswali kadhaa kwa Patience. Swali la kwanza, naona wewe ni mtoto ambaye unapenda Mungu na kabisa hatupasi kuelezewa kwamba wewe ni mtoto ambaye unapenda kusoma Biblia. So swali langu ni nani haswa katika Biblia unayempenda zaidi? Mimi napenda Esther. Kwa nini Esther? Esther juu alikuwa amepata favor. Mungu alisaidia watu wake. So kama vile ungeenda ulisikia kwa Biblia ati akienda huko, mtu akienda huko anauliwa kama hajapewa fursa. Yeye alienda na akapata favor. Ndio maana napenda nikisema mimi siku moja kama kutakuwa na shida nitapenda kusaidia watu wangu kama sinajua. Swali la pili, mbali na kuimba, najua ni msichana, mbali na kuimba unapenda kufanya nini sana? Nyumbani, labda shuleni? Mimi nikiwa shuleni napenda sana kusoma Biblia. Unajua hata naweza kusoma pale mbele niseme leo mimi nasoma Biblia na nasema sawa, mpewe fursa wewe fanye vile unataka sasa. Na nikimaliza hapo mwalimu ananiita na ananiambia hiyo utasema tena, utarudia na hautarudia hapa darasani, utarudia huko juu. Na una marafiki ndio? Unakuwa na ile urge ya kuwafundisha kile ambacho unafanya ama go to one sided? Mimi sasa nikiwa hapo nasema rafiki tukae chini nikwambie mambo ya Mungu. Na ninamwambia wachana na hizi mambo unafanya huko nje, ukuje ulete upe maisha yako kwa Mungu. Juu mimi nikiwa na rafiki wote wanapenda kucheza sana. Hawapendi kutumia masaa yao vizuri. Napenda kuambia ukiwa darasani fanya vile Mungu anataka na ufanye kwa bidii ndio Mungu aone akupe kipawa. Vizuri sana, na maongezi yako yanaonyesha kwamba umepata malezi mazuri ya kukuelekeza katika njia nzuri, na Patience zidi hivyo kwake na kwa wenzake pia, ndugu wake kama watu wakubwa wake. Na tukizidi nitauliza mama, unaonaje kwamba tanisha hii talanta ya mtoto wako ya kuimba na masomo ambayo yamekuja CBC, ila kwamba yeye ako class 6 inamaanisha yeye bado anafanya 844 system, lakini unaonaje kwamba hii CBC inasaidiaje watoto ambao wako na talanta kama za Patience? So naona hii CBC watu wanasema wengine ni mbaya, lakini mimi ni mwalimu na ninaweza kusema CBC imekuja kwa wakati mzuri. Na unaona kama sasa talent ya mtoto saa ingine unaona kama wale wanakimbia wengi even nimeelewa hawakuvenja kwa masomo na kama wanifanya labda hawakufaulu. Kwa hivyo wakati CBC tunaambiwa tusaidie watoto wajigundue na mapema. Kwa hivyo mtoto wakati anajigundua na mapema, mimi ninaweza kuimba, mimi ninaweza kukimbia, mimi ninaweza kuchora sana mpaka ile mambo ya kuchora, alafu unaipeleka display. Unakuta mtoto anajigundua mapema. Kwa hivyo hata kama atalemewa na yale masomo, ataweza kuendelea na hii talanta yake, which is mzuri sana, kwa sababu wakati huyo mtoto atakuwa mkubwa na akuwe sasa hawezi kuingia katika bank, hawezi kufanya ile accounting, lakini ako na hii kazi yake. Pesa ni pesa, ataweza kujimudu. Kuliko wakati tulikuwa tunangojea masomo, lazima nikuwe na hii white collar job, lazima niingie katika ile ofisi ya serikali, ofisi hii. Lakini sasa tunaweza kukuza zile vipaji za watoto kama vile labda Patience amefanya na wengine ambao tunawasaidia shuleni. So unaweza kusema hii kukuza hizi talanta ni mzuri, na watu wasione kama CBC it's a waste of time ama ni kuwaste wakati. Ninaona inasaidia watoto. Asante sana. Na natumai kwamba hiyo ni himizo sana kwako mzazi hapo nyumbani, kwa maana ukishagundua talanta ya mtoto wako, mama Patience anatuambia aligundua talanta ya mtoto wake akiwa miaka 6 na akaweza
kuhakikisha kwamba anaikuza. Natumai tu kwamba kama wewe mzazi utaweza kugundua kwamba mtoto wako ako na talanta katika sekta fulani, anaweza fanya jambo fulani, utaweza kumhimiza kwamba masomo ni muhimu, tunakubali mtoto atie bidii katika masomo, lakini pia kama ana talanta basi pia atie bidii, kwa sababu akiweza kufanya jambo ambalo litaweza kumsaidia katika siku za usoni. Mama Patience amesema kuna watu wengi katika hata katika nchi hii tunawajua na tunaweza wataja kwa majina kwamba wameweza kutumia talanta zao kufanya mabadiliko mengi sana katika jamii zao na katika society pakubwa. Tunaweza wataja. Sasa kama tunaweza chukua fursa kuhimiza watoto wetu, encourage kwamba mtoto kama ana talanta basi nazidi kutia bidii katika hiyo talanta kuikuza, na ataweza kuikuza tu kama wewe mzazi pia unamshika mkono na umwelekeze katika njia nzuri. Na tukienda kumaliza, sijui kama Senje kwanza una jambo kwa Patience? Mimi nina swali tu moja ambalo lina nisumbua, nataka tu nikuulize. Wewe uimba, si ndio? Wewe usoma. Ndio. At the same time wewe unafanya kazi, unasaidia mama kufanya kazi nyumbani. Wewe unajipanga aje? Ndiposa wewe uwe na wakati wa kusoma, uwe na wakati wa kuimba, na uwe na wakati wa kusaidia mama nyumbani. Mimi najipanga vizuri na najipanga sasa vile kama unaona mtu yuamuka anasema hii ni sahihi na hii ni sahihi. Mimi najipanga hivyo, nasema hii nafanya leo, hii nafanya kesho, tena hii nifanya hapo katikati. Kwa hivyo unachukua fursa, especially kama saizi shule zimefunga nyumbani na mama, kuhakikisha tu kwamba unatia bidii katika kusoma, maybe kurevise, lakini pia usisahau kwamba mama ni mzazi. Kitabu cha Efeso kinatuambia watoto watii wazazi wenu katika Bwana. Usisahau kwamba ukitumwa na mama sisi sasa mimi nilikuwa nasoma, kwani unaona? Hapana, tunahimiza hapa katika hiki kipindi kwamba sisi kama watoto tuwe watoto watiifu, tutii wazazi wetu, tutii wakubwa wetu, tutii walimu wetu kila mahali tunapoenda. Hizo ndo baraka tunapata, kwa sababu kama Mungu ataona sisi watoto tunakuwa watoto wazuri, ama nyinyi watoto mnalelewa na mnasikiza yale ambayo mnaambiwa, inamaanisha kwamba mnakuwa katika njia nzuri. Na Mungu mwenyewe anasema ukishatii mama na baba, ukishatii wazazi wako, nini kinafanyika? Kuna ahadi, naongezewa miaka kabisa. Sasa nani hataki kuongezewa miaka? Situatii tu wazazi wetu basi, si ndio? Kama vile Sijia amesema, kupanga muda wako, ujue hili utafanya wakati fulani, ujue hili. Kama ni kazi, mama amesema assignment umeachiwa, dada amesema ufanye hiki, basi ni vizuri. Ushirikiano wake na wenzake uko vipi? Kwa sababu namuona kama anaweza kuwa kiongozi mzuri sana, anajipanga vizuri, maongezi yake yamepangika vizuri. Ameweza kuwa mtoto wa kupangika hivyo kutoka kitambo, ama alifika mahali yake anza kuimba na akajua wacha tuseme ako very organized. Hata tuseme hivyo ni hivyo kwa sababu hata nilikuta wameshaandika timetable ya vile watajipanga over the 12 days of nikaona wamepanga tutafanya hivyo. Ako na dada yake mdogo anaitwa Nancy. Kwa hivyo wakajipanga, wakasema hii asubuhi tukiamka tutafanya hivi, na wakaandika ikiwa kwa mpangilio fulani. Na nikaona ni vizuri. Kwa hivyo wacha tuseme hakuanza hivyo. Unajua wakati mtoto alikuwa mtoto tu unafikiria kama mtoto. Saa nyingine unakuta amemess hapa, umemess hapa, lakini unamuorganize. With the time unamwambia no, you should organize yourself like this, ufanye hivi, ufanye hivi, ufanye hivi. Ukiwa katika hiyo njia utaweza kufanya mambo yote na hakuna mahali patakuwa na dosari. Kwa hivyo amekuwa tu akitizamani process, wacha niseme. Amekuwa tu akilani. And saa hii tunaweza kusema amekuwa organized vizuri. Kama mimi ninaweza kutoka nje, ninajua niko na mtu nimeacha kwa nyumba. Ule mdogo anamwangalia vizuri. So ninaweza kushukuru kwa sababu ya hiyo. Inachukua tu wakati. Unakaa na mtoto vizuri, unamwambia fanya hii, fanya hii, fanya hii. Wakati mwingine utasema, utakuta wenyewe wamefanya. Na unaona tu ni vile tu namlea na wanashika tu mambo pole pole. Wakati alienda ile shule alikuwa prefect na akaweza kuwasimamia. So tunashukuru.
Vizuri sana. Na nilisikia Senje Benika akisema anataka kuuliza kama una memory verse. Senje ulikuwa unasemaje? Nilikuwa nataka kuna memory verse yote unaweza kuambia pale watoto pale nyumbani wanakutizama. Ile tunapenda mavazi yote tu ile unajua na unapenda na inakuhimiza na pia uhimize yule mtoto ambaye anakutizama. Mimi naweza kusema Isaiah 41:10. Nasema, fear not, for I am with you. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my victorious right hand. Yeye inanihimiza kuwa nisiogope. Hata mtu akikwambia wewe siku ya leo hautaenda kwa mama, namwambia mimi ulifanya aje nisiendi. Mimi naenda kwa mama na nafanya vile mama ananiambia. Mimi naweza kumwambia sasa kama juu umenisimamisha imekusaidia na nini? Juu umenisimamisha sasa imenisaidia na nini? Mimi naenda kwa mamangu. Na najua mamangu vizuri. Mimi najua kama ni priority. Your priority ni ku learn from your mother. Ukikuwa kwa elders you must learn and be quiet and listen. Senje. Maneno mazito kusikiza useme kweli huyu mtoto miaka 12 kweli anawasia sana na una hekima tena zaidi kwamba tulia na usikize ujifunze, sio kila wakati tu kuzungumza. Asante sana. Asante. Na tukienda kumaliza, sijui kama mama una jambo kuweza kuhimiza wazazi wale wanaotazama pale. Kwa hivyo ningetaka tu kuhimiza wazazi wasaidie watoto wao kukuza vipaji vyao. Na wakuwe wanawatazama closely. Yani wakati mtoto wako wako katika ule mchezo, wakati mtoto wako katika darasa, unaweza hata uliza mwalimu wake. Siku hizi na CBC unaweza uliza mwalimu, na huyu mtoto wangu kweli unaona aje? Na ataweza kukuelezea, kwa sababu sisi mara mingi tunakaa na watoto wetu kwa muda mrefu. Kwa hivyo ninaweza kusema kuwa makini sana na mtoto wako. Tazama ni nini hiyo anapenda. Kama anapenda kuguzaguza ile plasticine sana wale wadogo, kumold, jua kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Kama anapenda kuchora, kuchukua kalamu kuchora, usimwambie hapana usiguze. Nurture the talent. Jua ni nini hii ambayo anapenda kuchora. Na kwa wakati utaona kwamba kuna kitu iko ndani yake, kwa sababu sisi wote tumepewa kitu. Kwa hivyo tukuze vipaji za watoto wetu, tukue keen na watoto wetu, ndio we learn what they want, they like, or what is in them. Kwa sababu mimi nikikaa na mtoto kwa masaa mawili hivi, nitakwambia huyu mtoto kuna kitu kiko ndani yake. Nitakwambia huyu mtoto ataweza kwenda mbali katika hii. Hata wengine wanasimama, unasikia mtoto anapeana story. In that young age anapeana fluent story. Unajua this one has something in him or her. Kwa hivyo acha tusaidie watoto wetu na tusiwa ile unasikia mtoto don't do this, usifanye hivyo mtoto. Usimkenjeli ama kwa sababu amefanya kitu, usimkenjeli. Mchukue tu kwa upendo and correct that child. Know what is in that child na ukikuze. Na najua watoto wetu wanaenda kwenda mbali. Wataweza kwenda mbali. Vipaji za watoto tuziangalie sana. Asante sana. Umeongea kabisa kama mama, kama mlezi, kama mwalimu, hayo yote. Patience, ungependa kuwa nani ukishahitimu? Mimi ningependa kuwa journalist. Ungependa kuwa journalist? Mtangazaji. Vizuri sana. Maneno mawili matatu himiza mtoto mwenzako pale, mwambie umuhimu wa kutii wazazi na kuelekea katika njia ambayo inamfurahisha Mungu pia. Haya, ningependa kuambia watoto mfuate mama yako, mfuate wazazi. Ukiona mama yako anakuambia kitu unaona ni muhimu, unyamaze, kumwambia mama endelea, nataka nikusikize kidogo. Unamwambia vitu, mama yako anakuambia tu vitu. Baba, unaona baba juu yeye ndio source, anaweza kukupa baraka akiongea. Sasa ningependa kuhimiza watoto waendelee kusikiza mama yao, waendelee kusikiza wazazi. Wakiendelea hivyo watabarikiwa na miaka. Na pia wakiendelea na masomo tutakuwa watu wa kuheshimika maishani. Asante sana. Ashasema kitii mama, ukitii baba
siku zinaongezeka. Biblia inasema na Mungu anaahidi, na tulisema kwamba Mungu waahidi alafu akose kutimiza. Mungu si mwanadamu. Akiahidi lazima anatenda. Na kama nasema sisi kama watoto tutii wazazi wetu, siku zetu ziongezeke. Si tufanye hivyo alafu tuishi miaka mingi, na haitakuwa miaka ya kuteseka, itakuwa miaka ya furaha, kwa sababu tutakuwa tumepokea baraka kutoka kwa wazazi wetu. Tumefika mwisho wa kipindi chetu, lakini tutakapokuwa tunaondoka tutamruhusu tena Patience aipe tu wimbo tukienda tukiondoka, lakini kwanza nitampea fursa Senje Venika sema jambo. Asante. Uremno sana Lori wa Western Nyota TV. Tumekuwa na kipindi kizuri sana. Tumeona jinsi Patience amekuwa mtoto mtiifu. Tumeona jinsi mamake Patience amekuwa mzazi wa maana katika maisha ya Patience. Uremno sana mwana wa Mumbo emanyire amahuwa handi onyore sana ifursa indai iyo kumanyashinga abana banyalo kwiharende abebsi nombashinga abana banyala hubanende italanta indai kubebsi nomba kubene oryo Senje onkosi kukupila oryo na kola sia kama kesi pindi siefe bahone nde kwengo bula hii nende Patience ala nende maiwewe na kukachula kwa usamulo le hananga maina kachula na mali hulela mwana wewe nuko babana wewe abalela mungire fandele na wakaula kama mwana Patience mwene ngana aloma ngana kachula kama kwa kenga ngaluruka linga senge bini kikahaloma subira kulwa kule kama kabali kacha kuomba kacha kuku challenge maina mwe papanga hao na mwesengele kocha kuka kuku na mugono mwana nende talanta kuchora kuinya kuimba muyete mtile kumukono mukelekelembo asome bitabu narudi kabla nende talenti kumuyete kama kwa kamchuli limenyele kuchuli lilimakono kawelo mwena raho kumukono ababulisindu silacha sawa sengelekesa nubusanga kulibuka lukose kutubanalale nenawe pakana ne bisebindi tihabi chomwa. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Everything in this world will go, but your world will stand up strong. Everything in this world will go, but your world will stand up strong. You know our problems, oh Lord, before we tell you. You made heaven and earth, Lord. There's no one like you. You made heaven and earth, Lord. There's no one like you. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Everything in this world will go, but your world will stand up strong. Everything in this world will go, but your world will stand up strong. Worshipped, oh Lord, because you're mighty. You are bigger than the ocean, and you are not like a man. And you are bigger than the ocean, and you are not like a man. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Lord, I want to know you more. I want to know you more. Everything in this world will go, but your world will stand up strong. Everything in this world will go, but your world will stand up strong.